Ebana, habari za muda huu, karibuni Sports Leo TV. Karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Sports Leo TV, tafadhali tunakuomba gusa neno subscribe na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yakizidi sana kunoga, na moja kwa moja hadi visa swala lazima ni kuhusiana na maandalizi ya timu ya mabingwa wa nchi Simba Sports Club, mabingwa watetezi pia wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Tunakumbuka kuwa Simba Sports Club hadi sasa wakiwa wana kibarua kizito sana cha kuweza kuhakikisha kwamba wanaipeperusha bendera ya Tanzania kupitia michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hivi moja kwa moja mchezo wa awali kabisa Simba Sport Club ambapo wanatarajiwa kucheza hivi karibuni mnamo mwa Februari 12 mwaka 2021, ambapo atatoka hapa nchini Tanzania na kuelekea kule nchini DRC Congo ili tu kuweza kumenyana vizuri sana zidi ya AS Vita. Hivi moja kwa moja tunaona mchezo huo umekuwa ni miongoni mwa mchezo mgumu sana, lakini pia tunaamini kwamba kuna chochote kile ambacho kitakachoweza kutokea. Hivi moja kwa moja kuhusiana na mchezo huo, basi Simba Sport Club wameweza kutangaza wachezaji wote ambao watakaweza kutoka hapa nchini Tanzania na kusafiri moja kwa moja kuelekea mpaka kule DRC Congo ili kuweza kukivaa vipasavyo sana kikosi hicho cha AS Vita. Moja kwa moja tukitazama hapa, kuna wachezaji takribani 27 ambapo hao ndio watasafiri hadi kule nchini DRC Congo ili kuweza kumenyana vizuri sana na kikosi hicho cha mabingwa hao wa DRC Congo. Lakini tukitazama moja kwa moja mchezaji wa kwanza hapa, tunamwona Aish Manura. Ni miongoni mwa kipa ambaye kiukweli anategemewa sana katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia akiwemo kipa nambari mbili hapa tunamwona Beno Kakolanya na pia Ali Salim Juma. Hivi moja kwa moja tunaona hao ni baadhi ya makipa ambao atakuweza kuhakikisha kwamba wanakwea pipa mpaka kule nchini DRC Congo. Na tukitazama hapa katika swala zima la mabeki, hapa tunamwona Shomari Kapombe, lakini pia tunamwona Joash Onyango na pia tunamwona Pascal Rawa, Ibrahim Ame, Erasto Nyoni, Peter Muduha, lakini pia tunamwona Kennedy Juma, Gadel Michael na Mohamed Hussein, lakini pia tunamwona Tadeo Rwanga, Jonas Mkude. Moja kwa moja hao ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wanaotegemewa sana, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye ushindani. Hivi moja kwa moja tunaamini kuna chochote kile ambacho kitakachoweza kutokea, na tunakuja katika swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wote watakuwa wanapata nafasi. Lakini je, yupi ambaye atakayeweza kufanikiwa kupata nafasi katika kikosi cha kwanza? Basi tuweze kusubiria. Na tukitazama katika mchezaji wa 15 hapa tunamwona Rally Bwali, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaotegemewa sana, lakini pia tumeona ni jinsi gani amekuwa na uwezo mkubwa sana hasa ndani ya kikosi cha kwanza, lakini pia kwenye michezo mbalimbali tumeweza kumshuhudia, na hizi ndio mechi zake ambazo wa kiukweli anaonyesha uwezo wake mkubwa sana katika michuano kama hii ya kimataifa. Hivi moja kwa moja Rally Bwali na yeye atafanikiwa kuwa katika safari hiyo. Lakini pia hapa tunamwona Said Ndemra na yeye amefanikiwa kuchukua nafasi ili tu kuweza kupambana na kwenda huko nchini DRC Congo ili kuweza kupambana au kuipambania timu hiyo ya kwake. Na moja kwa moja tunaona jambo hilo limekuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini pia tunamwona hapa Tadeo Rwanga akiwemo na Jonas Mkude, ni ingizo jipya kabisa hilo. Tumeweza kushuhudia hasa kwa upande wa Jonas Mkude akiwa ameweza kusimamishwa kwa muda mwingi sana. Hivi moja kwa moja nafasi kwake imepatikana na atakwenda moja kwa moja na kikosi hicho ambacho kikiwa na takribani wachezaji 27. Tunaona ni mchanganyiko baadhi ya wachezaji wa Kitanzania lakini pia wa kigeni wakiwemo kibao. Na hapa tunamwona Mzamiru Yasini naye kama kawaida yake amechukua nafasi hiyo. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye kwa kweli amekuwa na uwezo mkubwa sana. Hivi basi moja kwa moja ameweza kupata nafasi hiyo. Lakini hapa tunakuja kumtazama mchezaji wa 18. Ni mchezaji ambaye kwa kweli wa kuogopwa sana, ni mchezaji ambaye mwenye mashuti na magoli yake ya mbali. Hapa tunamzungumzia Ruiz Mixon, ni mchezaji ambaye kwa kweli amekuwa na faida kubwa sana hasa ndani ya kikosi cha Simba, na ni mchezaji
ambaye kiukweli amekuwa na thamani kubwa sana. Hivi moja kwa moja Lewis Mixon naye anafanikiwa kuchukua nafasi, lakini tunamwona hapa Hassan Dirunga naye amefanikiwa kuchukua nafasi, lakini tunamwona hapa Ibrahim Ajibu amefanikiwa kuchukua nafasi, lakini pia hapa tunamwona Kratos Chama ni miongoni mwa wachezaji pia wakiwa wanazungumziwa sana, hasa pale anapofanya vizuri lakini pia anapofanya makosa, basi tunaamini kuna ujadiliaji mkubwa sana unaopitia kwake, kwa sababu gani ameweza kufanya hivi akateni mchezaji ambaye ni mwenye uwezo mkubwa sana. Lakini tuamini Kratos Chama ni miongoni mwa mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana, hivi moja kwa moja yeye atakwenda kuliendesha ilo gurudumu la Simba Sport Club huko nchini DRC Congo. Na tukitazama hapa mchezaji wa 22 tunamwona Bernard Morsoni, mzee wa Kwakela ama wanamuita BM3, ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli tumeona akiwa na uwezo mkubwa sana, ni mchezaji mwenye uraia wa kule nchini Ghana, hivi moja kwa moja na wamefanikiwa kupata nafasi ya kwenda huko nchini DRC Congo kwenda kuonyesha uwezo wake. Lakini pia hapa tunamwona Francis Kahata amefanikiwa kuchukua nafasi, lakini pia tunamwona Medi Kagere amefanikiwa kuchukua nafasi, lakini pia Miraji Asmani tunamwona amefanikiwa kupata nafasi hiyo ya kukwea pipa na kuenda mpaka kule DRC Congo. Na pia hapa tunamwona Chris Mugaru amefanikiwa kuchukua nafasi ya kwenda huko nchini DRC Congo. Na pia mchezaji wa mwisho kabisa na wa 27 hapa tunamwona Junior Lokosa, ni ingizo jipya sana hasa ndani ya klabu ya Simba. Tunaona amefanikiwa kusajiliwa hasa katika kupambana katika michuano hiyo ya kimataifa. Na moja kwa moja hao ndio takribani wachezaji 27 wa Simba Sports Club ambao watakaweza kufanikiwa kupanda hilo pipa ama kukwea pipa hadi kule nchini DRC Congo kwenda kumenyana vizuri sana zidi ya Civita. Je, kipi ambacho kitakachoweza kutokea kikubwa tuweze kusubiria, kwa sababu tunaamini hani mashindano makubwa sana ambapo ya klabu bingwa barani Afrika, na tunaamini kuna mengi sana ambapo yatakayoweza kutokea. Hivi moja kwa moja hao ndio takribani wachezaji 27 tunaona akiongozwa na kipa nambari 1 Aish Manula, lakini pia tunaona akiwa na mabeki zake matata sana kama vile Shomari Kapombe, Josh Nyango, Pascal Wawa, Ibrahim Ame, Erastonyon, lakini pia ingizo jipya kabisa Peter Muduha ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasubiriwa sana ili waweze kutazamwa. Na sisi Sport Leo TV hatuna mengi zaidi ya kusema asanteni kwa nyie wote ambao mnaoendelea kutufuatilia, mimi kwamba tunawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa tunakuomba gusa neno subscribe na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Hivyo basi tunakuomba fanya ku comment hapo, maoni yako ni muhimu sana, na sisi tunasema asanteni, kwa herini, bye.